Allow me niguzie kidogo tu kwa sababu katika pale Senate niko katika kamati inaitwa the ad hoc committee ya kuchunguza mambo ya Shakahola. Nimeweza kufika pale na wenzangu wa Senate, tumeweza kujionea ya dunia. Tumeweza kujionea yanayotendeka katika jina ya kusema mtu amefungua kanisa. Nashukuru vile kanisa kama PCA iko na mpangilio, watu wanakuja pamoja, wanaunda kanisa. Imefikia ambapo wanadamu wanaamka, mtu anajipa majina, anaita wanadamu na anawapeleka katika radicalization. Tungeomba kanisa katika hii mambo ya Shakahola isisimamie hapo. Mzungumze na watu wetu, mzungumze na Wakenya. Kwa sababu mimi nimejionea kwa macho maisha ya watu wamepotea. Nimepata fursa ya kuzungumza na wale wamekuwa Shakahola na wakakuwa rescue. Na ni uzuni kusema ya kwamba hata wakati tunazungumza nao wanasema wanataka kurudi kule. Siku zimefika wanafaa kwenda mbinguni. Up to now the level of radicalization imeingia na ni mbaya sana. Wazazi naona wanangangana sana wakuze watoto. Wewe furaha yako kama mzazi ni kuona mtoto wako anaendelea na anaendelea vizuri. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana kuona mahali dunia imefikia. Watu wazima wanaweza kuwa radicalized, uache boma yako ukaishi kwa msitu na uamini usile chakula sababu mwanadamu amekuambia na ufuate hayo. Naomba kanisa mtuzidi na maombi na tuzungumze wazi wazi na tuweze kuongelea mambo haya ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Wakati mnatengeneza hii kanisa, nimeambiwa bajeti yake si kidogo. Tunatengenezea nani? Budget ni 300 million. Kwa hivyo hiyo ni kanisa very smart. Lakini tutakuwa tunatengeneza tu kanisa ya mawe. Wanao shiriki ni nani? Pastor, wanao shiriki ni vijana wa kesho. Vijana wetu wale wanatuangalia sisi. Kwa sababu naona pia miaka inaendaenda. So tuweze kuzungumzia yale jambo na tuweze sana kuongea na watu wetu kwa sababu hii mambo mahali ipo haipo bali pazuri. Na mimi nawashukuru sana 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 kwa kunikaribisha hapa leo. Mungu wabariki kila wakati. Asanteni.